Kiongozi. Karibu sana bwana. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Naam. Karibu NHIF. Nashukuru sana. Mtazamaji wa Chemba Talk Show, kama ambavyo ulivyoweza kuona hapo, na moja kwa moja tumeingia kwenye ofisi za NHIF mkoa wa Singida, na hapa tumekutana na meneja wa mkoa wa Singida wa NHIF, ndugu yetu Benjamin Mwalugaja. Kusikia Mwalugaja unajua kule Mbeya. Nikwambie tu kwamba kuna mambo mengi, lakini tutakuwa na maswali 10 ya kuweza kumuuliza, na yeye pia atatujibu kwa ufupi kabisa namna ambavyo inavyofanya kazi. Lakini kabla ya yote aanze kujitambulisha kwamba yeye ni nani, japo nimemtambulisha, lakini ni vyema ajitambulishe mwenyewe. Mimi naitwa Amini Nyaungo wa Chemba Talk Show. Karibu sana na uanze kujitambulisha. Asante sana ndugu yangu Nyaungo. Kwa jina naitwa Benjamin Mwalugaja, ni meneja wa mfuko wa taifa wa bima ya afya mkoa wa Singida. Sawa, tuanzie hapo. Tunaposema mfuko wa bima ya afya tunamaanisha nini kwa maana NHIF? NHIF ni taasisi ya kiserikali ambayo imeundwa kwa sheria ikiwa na majukumu makubwa matatu. Kwanza, kusajili wanachama; pili, kulipa vituo; na tatu, kutoa elimu ya bima ya afya. NHIF inasajili makundi mbalimbali kwa ajili ya kujiunga na bima ya afya. Tuna wafanyakazi wa taasisi za umma pamoja na binafsi, tuna wajasiriamali, tuna wanafunzi na makundi mengine yote ambayo yanaingia kadri muda unapokwenda. Sawa, sasa kuna umuhimu gani wa mtu kuweza kujiunga na mfumo kujiunga na NHIF kwa mkoa huu wa Singida? Umuhimu uliopo kwa kweli, kama tunavyojua, afya ni mtaji. Afya ni mtaji, na kwa kila binadamu, ili ufanye mambo yako vizuri ni lazima uwe na afya. Kwa hiyo kama mfuko wa taifa wa bima ya afya tunatoa bima mbalimbali ili wananchi wetu wa mkoa wa Singida waweze kufanya majukumu yao kwa wakati na bila shaka yoyote pindi anapopata changamoto ya ugonjwa. Sawa. Kama nyinyi ni NHIF mkoa wa Singida, kuna mipango gani mnafanya? Cha kwanza kufanya kabisa kwamba wananchi wanaelewa juu ya NHIF, lakini pia kuwashawishi kuweza kuingia katika mfuko huu kwa ajili yao. Mnafanyaje ili kuweza kuwafikia? Kama nilivyosema awali, mfuko wa taifa wa bima ya afya, moja ya majukumu lake ni kutoa elimu. Kama NHIF mkoa wa Singida tunatoa elimu kupitia makundi mbalimbali ili watu waweze kuelewa na waweze kujiunga. Tunatoa elimu kwenye makanisa, misikiti, tunapozungumzia sehemu za ibada, tunatoa elimu mashuleni, tunatoa elimu kwenye stendi za mabasi, tupo kwenye minada na magulio mbalimbali. Kwa mfano, kwa sasa kwa mwezi huu tupo kwenye mwezi ambao tunauza vifurushi vyetu vya bima afya kwa wote, ambapo kwa sasa tunafanya mikutano mbalimbali kwenye sehemu zetu za ibada. Tupo misikitini, tupo makanisani, kwenye vituo vya mabasi na pia kwenye magulio na minada mbalimbali. Sawa, sasa mwananchi anaweza kujiungaje na mfuko huu wa bima ya afya? Kuna gharama zozote za kujiunga, ama baada ya kujiunga vifurushi vikoje? Kuna njia mbili za kujiunga mwananchi na bima ya afya. Ya kwanza ni kufika ofisini na kupata elimu. Ya pili, anaweza akawa amepata elimu kupitia vyombo vya habari ama matangazo mbalimbali yanayotolewa, akatumia mtandao kujiunga. Tuna product yetu ya self service ambayo mwananchi anaweza akaingia kutumia simu yake, akachagua kifurushi anachokitaka, akapata control number na baadaye akaanza kupata matibabu. Sawa, sasa tuambie, kuna vifurushi vyovyote, kwa maana tunasikia sio kifurushi cha wapi, sio cha wapi. Kuna vifurushi vyovyote ambavyo vinapatikana na rahisi kwao? Mwananchi kwa sasa, mfuko wa taifa wa bima ya afya tuna vifurushi vya aina 5. Tuna Tarangire afya, tuna Ngorongoro afya, tuna Mikumi afya, tuna Serengeti afya na pia tuna Tanzanite. Kwa hiyo mwananchi hivyo vifurushi
vimegawanyika katika makundi hayo pia kwa kuangalia umri wa mhusika. Kwa hiyo kwa mfano Tarangire ambayo bei yake ya chini kabisa kuanzia 168,000 ambayo ni affordable kabisa. Ukiweka kwa 168,000 kwa mwaka mzima, maana yake huyo mtu anachangia kama 500 kwa mwezi, ambapo ni rahisi kabisa mtu kufanikiwa na kuweza kukata na kufaidika na kifurushi husika. Kwa upande wa wanafunzi? Kwa upande wa wanafunzi, hiyo product kwa kweli ni product ambayo inafanya vizuri kwa mkoa wetu wa Singida, ambapo mwanafunzi anachangia kiasi cha 50,400 na anatibiwa mwaka mzima. Na tupo kwenye shule zote kuanzia shule za serikali, za madhehebu ya dini na shule binafsi. Wito wangu kwa wazazi, wawakatie bima watoto wao ili wawe na uhakika wa matibabu pindi wanapokuwa shuleni na pindi wanapokuwa likizo nyumbani. Mimi kwa mfano na familia ya watoto wawili na mke, nikitaka naingia kwenye kifurushi gani hapo? Kwamba na watoto wawili, mimi mwenyewe na mke tuko 4 sasa. Upande wetu kila kifurushi katika vile aina 5 nilizozitaja, kila kifurushi kina, ukitaka mtu mmoja, ukitaka watu wawili, ukitaka watu watatu, ukitaka watu 4, vyote vinawezekana. Hivyo nakushauri tu uje ofisini kwetu, uje na viapatanishi kama watoto, uje na vyeti vya kuzaliwa pamoja na NIDA yako pamoja na mkeo, basi utachagua, utaelimishwa, utachagua kifurushi sahihi ambacho kitakufaa kwa mwaka mzima. Benja, kuna watu wakati nakuja leo nasema kwamba naenda kumhoji Benjamin katika matangazo yangu wa NHIF, wakasema kwamba hili swali lazima ukamuulize, kwamba kuna baadhi ya huduma hamtoi ama hazitoki kwenye hii kupitia kadi zao, na nyie naye mpo hivyo ama ni wao wengine? Kwa sisi NHIF tuna huduma nyingi ambazo tunatoa, lakini kuna baadhi ya huduma ambazo ni lazima upate approval ama uchangie kidogo. Kama zipi hizo sasa? Huduma ambazo unachangia kidogo ni huduma ya saratani na pia huduma ya dialysis au tunayosema kusafisha damu. Kwa hiyo ukiwa na kifurushi lazima mwanzoni kabisa wakati tunakuelimisha tutakwambia kwamba kifurushi hiki utachangia 1% ngapi, kifurushi hiki utachangia 1% ngapi. Okay, sawa. Mtazamaji wa Chemba Talk Show, ni Benjamin Mwalugaja. Umeona mwenyewe kwamba kila swali unayomuuliza yeye yumo na kila swali na jibu lake. Sio jibu tu, bali majibu yanakuwa yamenyooka. Lakini NHIF tangu ufike mkoa wa Singida, kwanza nikupongeze na fanya vizuri, kwa maana ya kuna mbinu mbalimbali umezibuni. Mimi mwenyewe naziona, wakati mwingine hata mimi naalikwa kwenye kufanya ama kwenda kuangalia ama kujionea, lakini bado ningali kwa hapo wananchi juu ya matumizi ya kadi. Ile kadi yake nataka utubainishie wanachemba kwamba hiyo kadi yake ni huduma gani, ukiachana na hizo ambazo umesema kwamba hizi lazima achangie kidogo, huduma gani kubwa? Kwa mfano amelazwa labda mwaka mzima ama kulazwa, huduma ya kulazwa kwa muda gani anaweza akapata huduma hii ya NHIF hadi inakuwa mwisho? Mwananchi yoyote ambaye anakata kifurushi chetu ama mwanachama yote wa NHIF anapata mafao mbalimbali kwa kutumia kadi yetu. La kwanza kabisa atapata huduma za dawa za upasuaji kama ulivyosema awali, za kulazwa, kinywa na meno, mazoezi tiba, huduma zote hizo anazipata. Kwa upande wa swali lako kwamba atalazwa kwa muda gani, kwa wanachama wa kawaida hakuna kikomo, lakini kwa wanachama wetu wa vifurushi kila kifurushi kina utaratibu wake kutokana na ile
tunasema mchango aliotoa. Kwa hiyo kila kifurushi wakati tunakuuzia lazima tutakwambia hiki utapata, hiki hautapata. Yeah. Okay, sawa. Ni Benjamin Mwalugaja anatuambia hapa namna ambavyo ilivyo. Sasa mimi nimejiunga leo, kifurushi kila kitu kiko sawa na kila kitu nimekiwa vizuri. Vipi naweza nikapata huduma kesho ama nakaa kwa muda gani? Kwenye vifurushi vyetu vyote ni lazima usubiri kwa mwezi mmoja, siku 30 ndio utaanza kupata huduma. Kama unavyojua bima ya afya haukati wakati unaumwa. Unakata kwa ajili ya kuja kukusaidia baadaye iwapo utapata janga lolote ambalo litahusu matibabu. Kwa hiyo ni utaratibu wa bima kwamba baada ya kukata, baada ya siku 30 tu unaanza kutumia kadi yako. Ala. Benjamin, hili swali ninalotaka kukuuliza sio swali in search, lakini waandishi wengi wa habari hawapendi. Kuna kitu ambacho sijakuuliza unataka kuambia wanachemba? Waambie. Kikubwa kwa Wanasingida wenzangu, tuendelee kutumia bima ya afya. Bima ya afya ni mkombozi. Bima ya afya ni uchumi. Bima ya afya itatusaidia sisi kutoka kwenye hatua moja ya kiuchumi kwenda kwenye hatua nyingine ya kiuchumi. Maana tunapozungumzia bima ya afya ni kwamba utakuwa na uhakika na matibabu, hivyo utaweza kufanya mambo yako bila kuwa na wasiwasi iwapo utapata changamoto yoyote ya matibabu. Tunajua Watanzania wengi wamejiajiri, wengine ni wakulima. Bila kuwa na bima ya afya, kuna siku anaweza akapata changamoto ya matibabu lakini pesa hana. Kwa hiyo itabidi akae nyumbani. Lakini utapokuwa na bima ya afya, utaamka kifua mbele, huna wasiwasi wote. Utachukua kadi yako, utachukua NIDA yako, utaenda kwenye kituo cha matibabu, utatibiwa, utaendelea na shughuli zako. Benjamin, wewe uko rangi hii ama rangi hii? Hujanielewa. Mimi nipo kwenye rangi ya bendera ya taifa. Ala. Benjamin ni mwananchi, mtazamaji wa Chemba Talk Show. Katika harakati zetu ili swali hatuliachi. Benjamin Mwalugaja ni Yanga lialia. Sawa, una neno gani la kuweza kutamatisha mazungumzo yetu siku ya leo? Kwanza ndio shukrani kwa Chemba kwa kunitembelea. Pili, sasa hivi tunakwenda, shule zimeshafunga. Wito wangu kwa wazazi ni kuhakikisha watoto wao wanaporudi mashuleni wanakatiwa bima ya afya ili wawe na uhakika wa matibabu na waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao. Pia wito wangu kwa wananchi wote wa Singida kuendelea kuiamini bima ya afya, na tunaahidi popote tutawafikia, waendelee kujiandikisha, waendelee kutumia product mbalimbali za bima ya afya. Mtazamaji wa Chemba Talk Show, nina furaha kumhoji Benjamin Mwalugaja akizungumza kwa uzuri. Si mmeona wenyewe? Basi najua mmeona na mmeweza kufurahi, lakini nina furaha pia kusema kufanya kazi na Jamaldin Abu, mzee wa Kajemi TV. Yeye ndiyo nyuma ya kamera anafanya mambo yawe mazuri. Asante sana ndugu yangu Msambaa. Niseme tu kwamba kuanzia hapa ndipo tamati na sio mwisho kuingia kwenye ofisi hii. Naitwa Amini Nyaungo wa Chemba Talk Show.